Mimi mada yenye na hii yenye umesema maneno ya MCS. Sauti. Nataka kuambia ukweli mtupu. William Samoei Arap Ruto anachezanga kipindi. Na anajua nyinyi wote mahasala ni wajinga. Akisema ati yeye alifungia Moses Kuria, eti mutasema William Ruto anafanya kazi kabisa. Na sababu nyinyi wote aliwaambia mko bottom na akili yenu iko bottom mtamfuata. Mimi nataka kuambia na mna hii my friend. Hakuna CS hata mmoja alifungiwa nje. Na kama alifungiwa nje, kwa nini hatu kumsikia amemvuta kazi? My friend msikue wajinga. Na nata, especially watu nimeona watu mengi akili sana. Mimi nitawaambia hawa watu wa barabara ya Thika Road. So muna wajua? Amana muna gani? Haa watu, sijamensho ni kabila ya mtu. Nimesema barabara ya Thika Road. Ukijishuku shauri yako. Mimi nataka kuambia, haa watu ndio watumiange akili hii Kenya. Na ndio naona William Ruto akitaka kupeana uongo. Anachukua hiyo barabara, anasimamia pale Kidhurai. Unaona? Anaanza sasa kupiga ama jamaa. Anawalamba kabisa. Sumuliona aliwaambia pala ati amefanya kazi. Imagine at 51%. My friend ulisikia wapi Ruto amefanya kazi 51%. Hii Kenya. Na ndio mimi nashukuru ungi sana. Hawa watu wa kutoka barabara kuanzia wayakiwe. Kwenda hivo. Hawa watu ni werefu. Mina wambia ukweli. Sababu, my friend, akisimama hivi aseme hivyo, wanamwambia bwana wacha ukora bwana, unatupiga hapa uongo, maliza uwe. Lakini wale watu wa huku, wanasherekeanga na wanapigwa uongo. So unaona leo, kama nadanganya watu, si awatumiange akili, si leo wamedanganywa na mchele na nyama. Sinu ukweli. At imagine, president mzima wa Kenya, anachukua gari, anaenda Sagana, anakaa huko, na watu ni wajinga, pia wanakula nyama na mchele. Badha waulize, bwana president, umekuja hapa, umetuletea nini ya maana? Mchele na nyama ukule, wende unyukunie kwa nini alafu usahau. Mimi nataka kuambia watu bwana, William Ruto hakuna development ameleta hii Kenya. Juzi ameenda sijui kufungua sijui ati nini na ya maji pale Mount Kenya. Hiyo project yenye ilikuwa pale Uhuru Kenyatta ndiye alianzisha. Sio William Ruto. And these people should think my friends, sijui watu waliozewa wapi hao. William Ruto aenda atafuta another policy ya kudanganya watu. Sababu uwezi toka imagine president anafungua tapu ya maji. How are you stupid one? Mimi nawauliza bwana. Wewe Kibaki alikuwa president, si ni ukweli? Uhuru Kenyatta alikuwa president, si ni ukweli? Waliona president anaenda kufungua tapu ya maji. Ulisikia wapi hiyo? Alafu anaenda tu kufungua tapu ya maji wapi Mount Kenya? Bora kukuja wewe sasa. Hey. Bwana watu lazima. Na saa hii mimi nataka kuambia Wakenya mimi nawaomba. Wakenya mimi nawaomba tafadhali. Kuna watu wanataka elimu. Na sisi kama wanabunge lazima tuelimisha watu wa Thika Road. Sasa ninawaomba hata tufungue kwa tubunge la bwana nje pale Kirinyaga ama jamaa wapate elimu bwana. Ni mangombe wote bwana mimi nakwambia. I am telling you. Sababu saa hii William Ruto saa hii akiwa na kasafari anaenda Nyanza. Unajua tilisi anaenda kufungua kitu ya maana. Wale watu wa Nyanza watasaidika. Lakini my friend akichukua gari aende hapa. Bwana anaambianga wale watu eti nitakalia watu mbaya sana. Hiyo ndio maendeleo ya Mount Kenya. Yaani hata juzi nilikuwa na shangaa bwana. Amekaa juu ya gari anaambia atakalia watu. Ya mwisho mimi nataka kuwauliza. Nataka tu kuwauliza kitu moja. Sisi kama wananchi sisi ndio tunasafa. Sisi ndio watu wengi walipigwa risasi kutu Western na Nyanza. Alafu mtu anakuja hapa kutuambia, niliona pastor mwingine hapa akisema ati akihubiri pale Nyayo. Akisema atukisikia tu Wednesday, sijui watu wanaenda kuficha vitu zao.
Ati imagine pasta mzima anaharibu time yake pale Nyayo, anasimama akihubiria ati anahubiri kuhusu Raila. Mimi niliwaambia kuna mapasta wengine hapa Kenya wanataka viboko. Sababu sa stupid pasta. Ati hatutabeba, ati hiyo ndio mahubiri. Eti hatutabeba sufuria kwa kichwa. Na wamenyonya wafuasi wako, umewanyonya. Wewe unaweza beba sufuria na wewe ni bilionea. Wajinga nyinyi.